Ya mambo vipi, karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Bwana, hakika viongozi wa klabu ya Simba hawataki yajirudie yale yaliyotokea katika mchezo huu huu katika msimu ambao uliopita kuweza kupoteza zidi ya watani wao wa jadi. Na usiku huu hapa viongozi wa klabu ya Simba wakiongozwa na rais wao wa heshima Mohamed Dewji wameweza kukutana na wachezaji wa klabu ya Simba kuweza kuzungumza nao kuelekea katika mchezo wa kesho, na watambue jukumu lao kuwa furaha ya mashabiki wao ipo miguuni mwao hiyo kesho. Na tunaweza kusema kuwa kocha Zoran Maki ameshafanya majukumu yake kuweza kuwapa mbinu wachezaji hawa, lakini pia kuelekea katika mchezo wa kesho ameweza kuhakikishia ushindi hiyo kesho. Lakini usiku huu hapa viongozi wa klabu ya Simba wakiongozwa na rais wao wa heshima Mohamed Dewji wameweza kuzungumza na wachezaji hawa wa Simba Sports Club kuelekea katika mchezo huo wa kesho. Na klabu ya Simba na viongozi wake inaelezwa kuwa wameweza kuweka pesa ndefu kabisa, na hii hapa ni kawaida ya klabu ya Simba kuweza kuweka pesa hizi katika michezo kama hii mikubwa, ili kuweza kuwapa motisha wachezaji hawa na morali ya hali ya juu kuelekea katika mchezo huo. Na wachezaji wote wako fiti, na tumeweza kuangalia mazoezi ya mwisho ambayo wameweza kuyafanya wachezaji wa klabu ya Simba, yanatabiri matokeo mazuri kuelekea katika mchezo huo wa kesho. Na maongezi ambayo wameweza kuyafanya leo ni kuhusu ushindi wa kesho, lakini pia malengo ya timu kuelekea katika msimu ambao unakuja. Na jukumu lao la kwanza kabisa ni mchezo huo wa kesho kuweza kuchukua taji hilo hapo la ngao ya jamii kwa watani wao wa jadi. Na viongozi wa klabu ya Simba wameweza kusisitiza kuwa hawataki yajirudie yale yaliyotokea katika msimu ambao umepita, na wanachohitaji wao hiyo kesho ni ushindi. Na Mohamed Dewji ameweza kusisitiza hivyo, na ameweka pesa ndefu kabisa kwa wachezaji hao kuelekea mchezo huo ili kuweza kupata ushindi mnono kabisa, na mashabiki kuweza kuondoka na furaha katika dimba la kwa Mkapa.